Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha tatu, kipindi ni cha tano. Adaku tunaangalia sarufi, bado tunaangalia somo letu a unganifu. Nami ni mwalimu wenu Sera Wamaitha, karibuni. Kuangalia shabaha ama lengo la somo letu. Kama kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja, kutambua na kuelewa matumizi ya a unganifu. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutumia a unganifu katika sentensi. A unganifu. Muundo wa a unganifu hutumiwa kama kivumishi au kihusishi. A unganifu inapotumiwa huleta maana ya kumiliki, kuwa na kitu, daraja, cheo au hali. A unganifu inatumiwa huleta maana ya umiliki, kuwa na kitu, daraja, cheo au hali. Mfano, kwa mfano, tuangalie matumizi ya a unganifu. Kalamu hii ni ya Liora. A unganifu hapa ni ya. Imetumika kuonyesha umilikaji. Kalamu hii ni ya Liora. Mfano wa pili ni kwamba kiongozi wa busara hupendwa sana. Wangicho ndio a unganifu yetu katika sentensi. Kiongozi wa busara hupendwa sana. Wa katika sentensi yetu ma a unganifu inaonyesha kuonyesha hali. Hali wa busara, hali. Kuna mwingine, nafasi hii ni ya mkurugenzi. A unganifu ni ya. Nafasi hii ni ya mkurugenzi. Inatumika kuonyesha cheo mkurugenzi. Kuna mwingine, kitabu hiki ni cha kidato cha tatu. Cha ndicho tumizi ya a unganifu ya kuonyesha daraja. Kwa hivyo a unganifu hutumiwa kuleta maana ya umiliki, kuwa na kitu, daraja, cheo au hali. Katika sentensi, niangalie ngeli za Kiswahili, tuangalie matumizi ya a unganifu. Tumika katika hali ya umoja na wingi. Mfano katika ngeli ya awa, bawabu wa shule amewasili. Wa, ngeli ya awa, mabawabu wa shule wamewasili. Ngeli ya kivi, kiti cha mzazi kinapendeza. Ngeli ya kivi. Tuangalie wingi ni viti vya wazazi vinapendeza. Cha na vya ndio a unganifu. Ngeli ya kuimba kwa msanii kulinivutia. Wingi wa sentensi yetu ni kama kuimba kwa wasanii kulinivutia. Matumizi ya a unganifu ni kwa katika sentensi. Ya maarifa ya mwalimu yalifaa. Wingi, maarifa ya walimu yalifaa. Katika ngeli ya yaya tumeona a unganifu umetumika kwa ya moja na wingi. Hivyo basi, kufikia hapo niangalia a unganifu, matumizi ya a unganifu, pia tukaangalia katika ngeli za Kiswahili. Tumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Tunga sentensi ukitumia a unganifu mwafaka pamoja na nomino ulizopewa. Utumie nomino hizi kutunga sentensi kutumia a unganifu pasavyo. Neno la kwanza ni mito. Neno la pili ni chaki. Neno la tatu ni majembe. Neno la nne ni ndama. Utunge sentensi ukitumia a unganifu mwafaka pamoja na nomino ulizopewa ipasavyo. Basi kwa marejeleo zaidi kuhusu sarufi a unganifu, mrejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi KLB kidato cha tatu, toleo la 4. Kufikia hapo, iwapo una swali, maoni, pendekezo, waweza kutumia ujumbe kwenye nambari iliyopo kwenye runinga. Vile vile unaweza pata kwenye mtandao elimu
TV. Shukran kwa kujiunga nasi. Hadi wakati mwingine, kila la heri.